ya mabingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club kwa sasa amejikita huko Karatu katika kambi ya Kifahari ya Black Lion Academic. Tunaona kuwa uwekezaji bora ambao umeweza kufanywa na Black Lion Academic unawafanya klabu ya Simba kuvutiwa kuweza kuweka pre-season yao ya pili hapo na kujikita zaidi kufanya mazoezi kutokana na kila kitu ambacho mchezaji anakihitaji kipo katika kambi hiyo hapo. Na tunaona kuwa klabu ya Simba walikuwa Morocco takriban wiki mbili na waliweza kucheza michezo ya kirafiki na kocha Didier Gomez da Rosa hataki masiara na kikosi chake kutokana na sajili kubwa ambazo wameweza kuzifanya katika dirisha kubwa la usajili, na ndio maana kwa sasa hivi wapo katika pre-season ya pili huko Karatu wakijiandaa na msimu ambao unakuja. Na tunaona kuwa maandalizi bora ni maandalizi ya muda mrefu yanamfanya mchezaji na mchezaji kutambuana ni kitu gani ambacho wanacho, na uzoefu bora wa wachezaji hawa ni kwa kukaa kwa muda mrefu. Na ndio maana kocha Didier Gomez da Rosa ameweza kuweka msisitizo huo kwa kuweza kuita tena pre-season ya pili na kukutana na wachezaji wote ambao wako hapa, na mpaka sasa tunavyoongea wachezaji hao wapo huko na washaanza mazoezi rasmi katika kambi bora kabisa, na tuna usifu uwekezaji bora wa Black Lion Academic ambao wameweza kufanya. Lakini kitu kikubwa katika kambi hiyo na surprise kubwa ni kuhusu klabu ya Simba Sports Club kuwataka kuwatambulisha wachezaji wake katika siku ya Simba Day ambao wameweza kuwasajili wachezaji ambao wameweza kucheza katika ligi hii na wameweza kufanya vizuri, akiwemo Kibu Dennis ambaye ameweza kutoka Mbeya City. Ni mchezaji wa aina yake, lakini umri ambao yuko nao ana vitu vingi vya kuweza kufanya katika klabu ya Simba Sports Club. Lakini mchezaji mwingine ni golikipa ambaye katika miongoni mwa magolikipa bora naye hutajwa Jeremia Kisubi ambaye anatoka katika timu ya Tanzania Prison, ameweza kuonekana huko katika kambi ya Simba Sports Club Karatu na kujiandaa na kikosi hicho cha Simba Sports Club. Wachezaji hawa ni kama surprise siku ya Simba Day. Hao ndio Simba uwekezaji bora ambao wameweza kuweka, basi hufanya vitu sahihi na uweza kuwapa wachezaji hao nafasi kubwa ya kujiandaa, na hii ni pre-season ya pili kuelekea katika siku ya Simba Day, na wachezaji wanaonesha utimamu na hali ya juu kuweza kufanya vizuri katika michezo ambayo inakuja na msimu ambao unakuja kutokana na maandalizi hizi makubwa kabisa. Ni takriban mwezi sasa Simba Sports Club ikijiandaa na kuweza kuweka mambo sawa. Bwana, usisahau kusubscribe.